Gavana wa Makueni amjambo. Makueni amjambo. Makindu amjambo. Kibwezi West amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwazee. Mwazee wengi. Tumefikisha almost 70% construction ya Dhuwake. Na tumesema wakati tumeketi chini na viongozi wa hapa Ukambani ya kwamba kwa vyovyote safari hii lazima tulete maji hapa Ukambani, kwa sababu mmeuliza. Tunaelewana ndugu zetu? Damu ya Dhuwake, phase 1 ni 30 billion, phase 2 ni 25 billion. Mimi nawahakikishia hiyo damu ya Dhuwake tutakamilisha, na tutaanzisha damu zingine ndogo. Tumekubaliana 120 hapa Ukambani ndio tuwe na maji ya kutosha, maji ya matumizi nyumbani, ya mifugo na ya irrigation, ndio tuweze kubadilisha hii Ukambani tukibadilisha Makueni. Nimeongea na Uhuru ati bei ya unga itapungua. My friend, tafuta wajinga wa kuambia hiyo story. Ati na wanasema ati wanataka kupunguza gharama ya unga kwa siku 20. Ati mpaka nyinyi mpige kura, alafu rudi bei irudi ile ya kawaida ya shilingi 200. Kwani wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Luma kwa baba Makindu. Nye mundu wa chap chap. Niki masabu naona mwanonu wa kusinda. Nanyi nienda kuolo kusinda. Mwina kwa numa kwa? Mbaluka na Bob Kisiola. Na mwe... Makueni County, Nengai Emmanuel Mwakeza.